Ongeza siku za kuishi online. Dada yake na speedy beauty. Yes, kama kawaida. Anaitwa Nema, mama Michael, mama Nene. Naona kidogo umekuwa na vipimo hapo. Wewe ukoje? Kuna gada siku mpaka na vipimo. Mimi ni mshabiki. Yaani kwa washabiki ambao wanaweza kuwa sugu, naweza kuwa namba moja. Kwanza wasanii kwanza wa kambini walikuwa tawani kusi kusema kweli. Walikuwa naimba lakini ni vitu ambavyo vilikuwa viniingii. Lakini Fonda alivyoanza, wewe acha, nilipenda sana. Kwa hiyo nikawa mshabiki wake. Ya kwanza anajua. Pili hasa ambacho kilifanya ni mfurahi yule dogo. Ni dogo ambaye anaheshima, anajua ni mkubwa, natakiwa ni mheshimu na anajielewa. Isitoshe anajua. Yaani si nikwambieje? Yaani hapa nina furaha mpaka sasa hivi nina furaha. Wewe si unaona mtabasamu muda wote? Nina furaha kaka. Yana furaha sana. Wakaze buti kazi wanayo. Kwa sababu unajua mambo ya kufanikisha sio kila mtu tu kwamba ukitafuta lazima upate. Unaweza ukatafuta na usipate. Lakini pia kupata ni bahati. Kwa sababu tukiangalia kabla ya founder hajaanza kuimba, walikutana wasanii wengi ambao wanaimba. Na kupata nafasi kama hii. Lakini shangaa, founder ameacha tu ngoma hizi mbili na zimetikisa na katoboa. Kwa kupata
ni bahati. Kwa hiyo wengine wasimsikilie hivi kwa sababu wanaongea, watu wanaongea mengi. Kuna ambao wanaongea siji founder nini na nini. Kwanza Giseli aliachia lengo maki ya kwanza. Wote kuna hiki kimbunga kinakuja hiki. Wakaanza kuponda, wewe utoto boa siji nini nini. Maana akawa mengi tu. Lakini hiyo ni kawaida. Nasikia. Hiyo ni kawaida. Kwa founder anajikubali haogopi ya kwanza tu ni kijana ambaye haogopi hana aibu na anajikubali na anajua anachokifanya ya kwa hiyo sizae kama kutakuwa changamoto yote ile naamini tu atamkubali sana ameahidi kuongoza moja au mbili wapo kama tunashauri unakuja mimi sitaki kutabiri wala hata siongei kwa nje mkaeni tu mkao wa kula kitu kizuri kinakuja. Yes. Nada sema wana ambao labda baada ya kwenda bana kwa sababu sasa ndugu hapa ndugu mazingira hapa kwetu wanaweza kidogo wamesauri. Haiwezi kamwe kwa sababu nyimbo za founder dakika 3 hazipiti hujasikia nyimbo ya founder. Yeye dakika 3 tu. Hata kama utaisikia mwinaimbo siju kwenye simu labda mziki kwenye redio. Utasikia tu mtu anaimba. Ni raha. Sasa kumwaga, kisa unamwaga hapo unaongea vibaya kule nichoma moyo. Kumwaga nini? Yeye anaondoka tarudi. Na hata kama sifarudi, tutaonana. Kumwaga amekufa. Okay. Eh, hatujamwaga kivile bwana. Nilikuwa nampima. Yeah. Yaani ipo hivi. Cha kwanza mimi ni mshonaji. Nashona nguo za kike za kiume. Yaani aina zote nashona. Na nafanya kazi Suti bega. Nafikiri kila mtu anafahamu Suti bega. Kwa leo hata yaani sio mimi tu. Wana Suti bega wote walikuwa na furaha sana. Na sasa pale alipita leo watu walifurahi sana. Na kuna baadhi yao wamemwaidia nini kumshonea suti na ndio maana kwa sababu nilikuwa sijui taarifa kama ataondoka leo. Nilipofika nikakuwa vile nimesahau kwa sababu nilipoona anakuwa ameshajiandaa atakao kuondoka ikabidi niwaite hapo fanya nini kumpima vipimo. Yeah, ili tumshonee suti. Wana suti bega. For free.